It is a busy time. Welcome to the party. It is always a great time. It is to come here, my son. My Polo, my amor. My amor. My Polo. Eat your big goodie. Take the gentleman of one who wrote to Musa and Kadana, Fredo Mundi. But I eat the double, double cranny. Eat the trinity. The Padani, come on, Madame Yaka, your boy, and one home. Come on, what is the Madame Yako Pope? It has a Kolewa. Kama uwezi nilulia madami yako pombe, itaenda saa mbili na nusu. Alafu pia wanaume tafadhali, wakati unanulia madami yako pombe, confirm, nunua pombe na adabu, utanunua pombe na iende. So make sure unanunua pombe na una confirm. Pia ladies and gentlemen, tonight it is amazing time. Leo ni siku ya utamu. Hatutaki kuongea mengi. Ni utamu tu, utamu tu. Ndani ya nyumba tuko na Wakamba. Do you have Kamba in the house? Kama wewe ni Mkamba, wapi nduru wewe? Wapi Wakamba nduru wewe? Yanga iwe. Fred baba bi. Wewe ndio host yetu ya nyumba. Wewe ndio mwenye hii nyumba baba. Umesema Wakamba waseme ai. Yanga iwe. All the Kamba just say ai. Quiero que alguien por atrás de otra pura gracia, nadie que nadie me oye en la madre. A dos años pasé, ay. By the way, you are events that you are new, of course, you are Kenya water. A dos años, Mamuko. Ah, Mashemeji bwana, mumejisanya pamoja, kuna nini inaendelea? Haya, karibuni sana, hao ni mashemeji.
Kuna Meru, hata Meru moja tu hivi leo, Meru. Ni wewe peke yako. Otieno koli, foro ikolo kurenya Meru ya Otieno. Otieno ya uyoma. Otieno ya uyoma.